katika kaunti ya Kirinyaga kupitia mpango wa Wezesha ambao ulianzishwa na Gavana Ann Waiguru wana kila sababu ya kutabasamu baada ya juhudi zao kuzaa matunda. Mradi huo ambao unahusisha kilimo cha nyuki tayari umewezesha kikundi kimoja maarufu kama Kanjikomu Self Help Group kuanza kuuza mazao yake katika nchi ya Israeli. Kilimo hiki ambacho hakigharimu mtaji wa juu katika kuanzisha ni mojawapo ya njia ambazo zinatumiwa kuimarisha ukulima na uchumi wa kaunti ya Kirinyaga. Ukulima ni mojawapo ya nguzo ambazo zimeshikilia uchumi wa baadhi ya kaunti katika nchi ya Kenya. Katika kaunti ya Kirinyaga, mbali na wenyeji kujulikana kwa upanzi wa mimea kama vile mpunga, kahawa na hata majani chai, wenyeji hao pia wamekumbatia ukulima mseto ikiwemo ufugaji wa nyuki ili kukimu mahitaji yao ya kila siku. Mpango huu ulianzishwa na Gavana Ann Waiguru ambaye alianza kwa kutoa mizinga 24 kwa wenyeji. Wakati tuliambiwa tulisomeshwa na agriculture hali ya mahali tunaweza soma tuweke nyuki, tukaenda huko Kiangai. Tukasomeshwa na mtu anaitwa Njokenene, nyuki kubwa. Tukasomeshwa na hapo ndipo tukawa na idea tukanunua mizinga 10. Kundi moja ambalo linafahamika kama Kanjikomu kutoka katika eneo la Kabare, eneo bunge la Gishugu, likiwa la kwanza kufaidika kutokana na mradi huo, kwani inasemekana kuwa kundi hilo limeripotiwa kupata faida ya zaidi ya 100,000 baada ya kuuza asali. Aidha, kundi hili linajivunia kupata wanunuzi wa asali kutoka katika nchi ya Israeli. Safari moja ile tulitoa asali tulitoa 50 kg. Na safari ya pili tukatoa kilo 150 na kilo moja tunauza 1,000. Sasa kwa mwaka mzima si tunapata tu karibu 200,000, na hiyo inatufanya kutuinua kabisa, hata tukafurahia mambo ya ufugaji wa nyuki. Hata tuna miradi mingine tumeanzisha katika hata Nyeri.